kutoka ngambo. Ile mama alikuwa anaitwa Gumbi, mwenye amezaa wa Kikuyu yote, amezaa wasichana peke yake. Wazee wa kuzalisha hao wasichana alitoka Ukambani. Ndio maana Mudoni anaingia Adonua, anaingia hapo, kuna mahali ingine. Sio Kimau ndio alipeana vijana, sio Kimau ile wetu. Kwa hivyo hii kongamano ni mzuri ya kurudisha Mkamba mahali yake, na muhurumia Mkamba because Mkamba ameangaika tangu Yesu azaliwe naende mbinguni. Mkamba ni mtu ya kuenda kuveka kwa Wakikuyu, kuenda kufanya kibarua kwa Wakikuyu, kutafuta chakula ya tumbo peke yake, na bado tunahangaika na kalonzo yetu. Jameni, si this wakati tu mtuhurumie tu, mtuhurumie tu, mtatuhurumia. Asanteni sana, thank you very much. Nasema siku njema huonekana asubuhi, na siku njema kwa jamii ya Wakamba na Wakikuyu imeonekana asubuhi, na jua imewaka. Kwa hivyo tuko na baraka za Mwenyezi Mungu kupeleka hizi jamii zote mbili mbele bila kurudi nyuma, bila kuangalia kando, na bila kujiona kama sisi si ndugu na dada. Kwa hivyo kwa viongozi wa GEMA, sisi hatutarudi nyuma. Mkituambia left itakuwa left, ikituambia right itakuwa right, mkituambia tusonge mbele tutasonga mbele. Lakini leo tumekuja na kijana yetu ambaye tumekuja kumposa. Kwa hivyo wakati itafika ili tutoe mahari, na mkipenda hiyo mahari muolewe, mkue ndugu na dada wa Ukambani, na ndugu na dada wa jamii ya Wakikuyu. Mwenyezi Mungu awabariki. Gurishi nitwaleria ya mukiruo mwenegete na kamiti yake wa shideria wa shidahura kenda wino lego yukuru tayu tewira mwega na shieni mwega duku honi ya du Dai dada ya kai dai Dai dada ya kai dai Dai dada ya kai dai Na mimi nasema hii safari imeanza, wacha iendelee ikiwa namna hiyo. Na sisi tunajua baba yule mzuri ni yule baba anachunga watoto wake, yule anahakikisha watoto wake wote wanalala mzuri na wanakula mzuri. Kwa hivyo kijana yetu Steven Kalonzo Musyoka anajua kuchunga watoto wake, anajua atachunga sisi sote. Asanteni sana.